ili uweze kusikia vile Bwana anavyo nena nasi asubuhi ya leo, maana kusudi kubwa la Mungu kutukusanya ni ili atunene na aweze pia hata kutukumbusha vile anavyotaka juu ya maisha yetu. Praise the name of the living God. Kwa hivyo nataka kukushukuru sana kwa sababu ya kukubali kuja kanisani na ili uweze kusikia Mungu wako anasema nini. Praise the name of the living God. Maana Mungu wetu ni Mungu anayenena na ni Mungu ambaye analifuatilia pia neno lake na analitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kwenda kwa neno la Bwana na itakuwa vizuri. Naongea leo kuhusu achieving the goal of our calling. Achieving the goal of our calling. Kufikia malengo ya mwito wetu. Mwito tulioitwa nao una malengo. Mungu hakutuita for a miss. Alituita for a reason. Ambaye you need to fight. Nani aliitiwa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu kuna vile alisikia Mungu kwa maisha yake. Amen. Praise the name of the living God. Akikuita, ukiwafuata wanafunzi, wengine waliitwa kutoka kule baharini wakivua samaki. Amen. Wengine waliitwa wakiwa katika ofisi za forodha wakikusanya ushuru wakaitwa. Haleluya. Wengine waliitwa kutoka kwa vikundi za watu ambao walionekana ni wabaladuri, watu waovu kama Judas Iskarioti wakaitwa. Amen. Praise the name of the living God. Wengine na walihitajika kila mmoja wao waende kwa uwanja za injili wahubiri. Praise the name of the living God. Na ndio maana mtu kama Paulo na Barnaba, Roho Mtakatifu anasema nitengeeni Paulo na Barnaba kwa malengo niliyowaitia. Amen. Sikuwaita wakae kwa kanisa, niliwaita wao mamishonari. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. We need to achieve the goal of our calling. Amen. Praise the name of the living God. Paulo mwenyewe anaandika kwa barua zake, anasema mimi ni mtume. Amen. Mimi nimeitwa kuwa mtume kwa kanisa la Kristo Yesu. He stood the goal of his calling. Ya kwamba he was called to be an apostle to the church of God. Amen. Praise the name of the living God. Kila mmoja wetu ameitwa. Amen. Lakini malengo inaweza kuwa sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tujaitwa kufanya miujiza. Lakini watakaofaulu ni wachache. Amen. Wale watajielewa na wajibabanue na wajue malengo ya Mungu kuwaita. Amen. Praise the name of the living God. That's why wengi wameitwa, wachache wamechaguliwa. Praise the name of the living God. Naomba kuwa miongoni mwa wachache. Haleluya. Waliochaguliwa. Baada ya kuitwa, ni jukumu lako kufuatilia kufikia malengo ya mwito. Amen. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Simseme amen ya nguvu. Bwana asifiwe. Gani jirani kuuliza? Uliitiwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwito wetu una malengo. Na ndio Paulo anasema katika kitabu cha Waebrania 12, kwa kuwa
Bwana Yesu asifiwe. There is a price. Nimekuwa nikihubiri kuhusu kwa swing la kole kule katika revival. Na nikawa nikiambia kuhusu mtu anaitwa Elisha. Elisha was a rich man. Elisha hakuwa maskini, alikuwa tajiri. Alikuwa na ndume 24 ambazo zilikuwa zinalima. Ndume ambayo imelishwa mpaka imefika kiwango cha kulima. Amen. Alikuwa tajiri na alikuwa na wafanyikazi, lakini alipoitwa, amen, alipoitwa akachinja, akapea watu nyama, akawaambia bae, nimeenda to achieve the goal of my calling. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tumeshindwa baada ya kuitwa, tumekwama. Amen. Tumekwama. Tumekwama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Ngali tunamuuliza wewe unaendelea anga au ulikwama? Na umwangalie kwa uso, akifunga macho mwambie uombewe ukuamuke. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Uliitwa ukafika kwa hiyo kiketi uko unakalia ukakwama. Amen. You don't pursue anything. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuja kwa Paulo, ni mmoja wa watu ambao walifikia ama walifuatilia malengo ya kuitwa kwao. Amen. Ya, hawakuitwa tu na wakabaki kama watu wa kawaida. Shida tulionayo leo, watu wengi wanasema hauoni tofauti ya kusema wameitwa na kabla hawajaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey, Bwana Yesu asifiwe. There must be a difference. Yes. Aye, there must be a difference. Yes. Aye, there must be a difference. Lazima kuwe na tofauti. Amen. Kwa watu ambao wanasema wameitwa. Amen. Hello. Unapotembea unasema Mungu ameniita. Mungu ameniokoa. Mungu amenileta kwake. There must be a difference. Hapo lazima ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Shida ni kwamba watu wengi ndio wanajua wameitwa, but wamekwama. Amen. Wameshindwa kusonga the next level. Bwana Yesu asifiwe. Napenda Elisha. Ninashangaa na ujamaa. He was just a rich man. Akaguzwa tu na nguo, akasikia mwito. Akaambia Elijah, niruhusu niende niambie baba na mama bae nikufuate. Amen. Nikuwe kile Mungu anataka nikuwe. Nitimize kile Mungu anataka nitimize. Hata kama mang'ombe yangu nitachinja na vitu yote nitapoteza, I am ready to follow my calling and become what God wants me to be. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Wengi wameitwa, wachache wamechaguliwa. Uliza jirani, unaona wewe uko pale gani? Kwa wengi walioitwa, ama umefikia lengo ya kuwa katikati ya wachache waliochaguliwa? Praise the name of the living God. Kila mtu hapa ameitwa, hakuna mtu hajaitwa. Hata wale wajaokoka wameitwa, ni vile tu wamekataa kuitika. Kila wameitwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini wale watafaulu na wafikia vile Mungu anataka si wengi. Amen. Ni wale watakubali kulipa gharama. Ni wale watakubali kuangalia mambo kwa macho ya Mungu. Amen. Watu ya kwamba there is a reason and there is a purpose ya Mungu kuniita. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alizaliwa hapa duniani na alikuwa ametumwa na Mungu kwa kusudi ya kufa msalabani. Na mambo mengi yalifanyika kwa maisha yake. Lakini mara kwa mara alikumbusha wanafunzi ya kwamba mimi nimekuja ili niteswe na nikufe kwa sababu yenu. Amen. So hakutaka kupoteza malengo ya yeye kuwa hapa. Haleluya. Angenunua magari, angejenga manyumba, angeoa bibi, lakini akasema kuna malengo ya mwito nilionao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kuna malengo ambayo Mungu ametuitia. Na kila mmoja wetu atakana kulenga kuweza kuyafikia. Tusome wote kwa screen. One, two, go. Mambo yale yaliyokuwa ya faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara
kwa ajili ya Kristo. Na zaidi ya hayo, nimeyahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiasa hesabu kuwa kama mavu ili nipate Kristo, tena nionekane. Anataka, anasema nimeitwa nipate Kristo na nionekane katika yeye. Amen. Paulo anaelewa ajeitwa tu, anasema nataka nimpate Kristo na nionekane katika yeye. Watu wakiniona wananiona ndani yake. Hallelujah. Praise the name of the living God. Endelea tena nionekane. Nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Basi ili nimjue yeye na uweza wa kufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu? La, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Amen. Huyu ni mtu alikuwa anajua mwito wake una malengo. Amen. Yeye aliko tu ndani ya kanisa, yeye sio tu mwema wa church, ana malengo. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wanaridhika kuwa mwema wa church. Bwana asifiwe. Ukija kwa mwema wa full gospel unasikia kama ulifika mbinguni. Hello. Hey, hello. Ndiye jana mwambia ukufika. Kumwangalia mwambia ukufika. Kama Paulo hapo kiwango hina anasema sijafika, sijakamilika, bado ninakaza mwendo. Amen. Ili nilishike lile ambalo nimeshikwa kwa ajili yake. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Turudie hapo. Nimekwisha kufika. Au nimekwisha kuwa mkamilifu? La, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Endelea. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo ili nifikilie mbele ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa na malengo. Amen. Na Paulo anasema wapendwa, hata mkiniona sijafika, hata mkiona kile nafanya sijapokea, amen, bado ninakaza mwendo. Praise the name of the living God. Usiridhike kuwa mwema wa kanisa, usiridhike ya kwamba umepewa cheo fulani kanisani. Kaza mwendo. Amen. Ufikie malengo ya mwito wa Mungu juu ya maisha yako. Praise the name of the living God. Kupewa cheo imezuia watu kukua kile Mungu alitaka wakue. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Na watu wamekwama. Na ndio Paulo anasema tuweke kando mizigo. Amen. Hata macheo wakati mwingine imekuwa mizigo. Hallelujah. Tunahitaji kuweka kando, tuyasahau na tukaze mwendo. Hallelujah. Tufikie mwito ambao Mungu ametuitia katika Kristo Yesu. Hallelujah. Anasema mambo yale yaliyokuwa faida kwangu yamekuwa hasara. Amen. Maana nataka kumjua
no longer beneficial to me. Hallelujah. Nilikuwa napenda kuzunguka, sasa sizunguki. I am now focused. Nilikuwa napenda mambo ya sheria, sasa hiyo hata sipendi. I am now focused to fulfill the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunahitaji kuachieve the goal of our point. Yes. Hello? Mungu aliyetuita ni mwaminifu. Na hajakuita tu usubae. Waisraeli hawakuitwa wasubae jangwani. Waliitwa waingie Kana. Amen. Sauli hakuitwa wasubae. Aliitwa awe mfalme wa taifa la Israeli. Praise the name of the living God. Musa hakuitwa tu angenyenyeje. Aliitwa awe the deliverer of the children of Israel. Amen. Gideon aliitwa akomboe watu wa Mungu kutoka kwa Midiani. Praise the name of the living God. Mungu akitana ana malengo. Yes. Amen. Hello? Mungu anapokuita ana nini? Ana malengo. Na wewe ni kazi yako kuhakikisha unafuatilia ili ufikie malengo ya Mungu kukuita. Amen. Hiyo sio kazi ya mtu mwingine. It is your responsibility. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Idea. Anaweza kukuhubiria, anaweza kukupea principle nyingi za Mungu, but it is your responsibility kufuatilia ile wito Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema wapendwa, ninakaza mwendo. Nataka kufikiria mbele ya wito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya. Sijaridhika, sijatosheka, bado ninakaza mwendo. Amen. Watu walifika hata kuomba hawaombi tena. Bwana asifiwe. Na watu walifika hata kujitakaza hawajitakazi tena. Na watu walifika hata neno la Mungu limekuwa tu ni la kawaida kwa maisha yao. Wanalisikiaga kama storybook. Walisahau. Waliitwa na malengo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Salamia mtu waifai mwambie uliitwa na malengo. Salamia mtu waifai mwambie uliitwa na malengo. Mwambie usijisahau. Mwambie usijisahau. Praise the name of the living God. Kanisa liko duniani kwa malengo. Hatuko tu duniani tujulikane sisi ni kanisa. We are here with the God. Amen. Na kanisa linahitaji to achieve the God ambayo waliitiwa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa ni watu walioitwa. Amen. The church is the people that are called. Hallelujah. Hiyo ndio inaitwa kanisa. Kanisa ni watu walioitwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe umeitwa, mimi nimeitwa, kila mmoja wetu must achieve the goal of the calling. Wacha tuangalie kitabu cha Warumi nikupe mambo kadhaa ambayo Bwana anisaidie. Warumi 12 kuanzia 1 mpaka 8. Paulo anasema ninakaza mwendo. Mambo yale yaliyokuwa faida kwangu sasa ni hasara. Kuna mambo lazima mpendwa ikuwe hasara kwa maisha yako. Kwa sababu ya mwito. Amen. Kuna mambo lazima upoteze kwa sababu ya ku achieve the goal of your calling. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna marafiki lazima utapoteza to achieve the goal of your calling. Hallelujah. Hey, hallelujah. Amen. Kuna raha utapoteza to achieve the goal of your calling. Amen. Siku moja Petro aliuliza Yesu, tumeacha kila kitu tukakufuata. Tumeacha bibi, tumeacha watoto, tumeacha shamba, tumeacha kazi, tumekufuata, tutapata nini? Hello? Tutapata nini? Petro alikuwa anasema ni kama tumepoteza kila kitu Bwana. Kwa sababu ya wewe kutuita. Kwa sababu ya wewe kutuita. Hata mabibi tumepoteza. Haleluya. Hawatuoni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu hawatuoni. Maendeleo yetu hayaendelei tena. Maana tuliamua kukufuata Bwana. Tutapata nini? Yesu akamwambia, sikia Petro. Yeyote aliacha ndugu, akaacha dada, akaacha bibi, akaacha shamba, akaacha nyumba, atalipwa mara 100 hapa duniani na baadaye uzima wa milele. Amen. Lazima kuwe na hasara fulani fulani katika maisha yako.
Kwa kwa lezi kanumuliza umeenda asara kweli, tangu wakoku. Kuna maasara umeenda. Mama tuwe uko tu, bado tu kama vya ulikuwa maana. Hakuna vitu wa utaki hende asara. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanasema mambo yaliyokuwa faida kwangu. Sasa yamekuwa asara. Kweze nemo dalibu kwa. Amen. Najwa kuna mambo watu nalamini kama atuja wakoka. But when you are born again, and you understand God has told you, kuna mambo inabidi unaachilia. Amen. Kuna vitu inabidi unaachilia. Hallelujah. Ili utimize the goal of your calling. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 12 kuanzia 1. Tusome wote. Basi ndugu zangu, na wasi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa, nawaambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kwa Mungu, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa ni unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa ni huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Bwana asifiwe. Niko na mambo kadhaa ambaye Roho Mtakatifu amenisaidia tu kutoa pale pale, ili uweze kuachieve the goal of your calling. Kuna mambo lazima ufuatilie. Amen. Kuna mambo lazima ukue unazingatia katika maisha yako. Praise the name of the living God. Number one, you must be ready to offer yourself. Number one, you must be ready to offer yourself. Hakuna mtu ataachieve the goal of the calling kama yeye mwenyewe hajitolei ama hajitoi. Amen. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Hatuwezi kujitoa kwa niaba yako. Amen. Lazima wewe mwenyewe ujitoe. Paulo anawaambia, ninawasihi kwa huruma zake Mungu, jitoeni mili yenu kama dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Amen. Kwa hiyo anawaambia, you must offer yourself. Haleluya. Ndio Mungu amewaita, ndio Mungu anataka kuwatumia, but you must be ready to offer yourself. Amen. Lazima ujitoe mwenyewe. Usipojitoa, you will never achieve the goal of your calling. Amen. Na ndio unaona Elisha baada ya kuitwa alijitoa mwenyewe. Hata Elisha alimuuliza, nina nini na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Nina nini na wewe? Alijitoa mwenyewe, maana alielewa nimeitwa. Amen. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You must offer yourself. Wakati wako, muda wako, maisha yako, lazima uyatoe katika kuitwa ambayo Mungu amekuita. Amen. Sio pasta peke yake, kila mmoja wetu. Yesu akasema anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe. Amen. Na abebe msalaba wake na anifuate. Praise the name of the living God. Hiyo nimekuita, lakini kuna gharama ya ku
achieve the goal of my calling katika maisha yako. Praise the name of the living God. Offer yourself. Number two, you must stop following the system of the world. You must stop following the system or style of the world. Lazima uache kufuata mwenendo na vile dunia inafanya mambo. Mtu akiitwa anabadilika, anaanza kufanya mambo kama vile Mungu anataka afanye. Amen. Hatufanyi tena kwa style ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Verse 2 inasemaje? Tuliyoni hapo 12 verse 2. You must stop doing things in a worldly way. Kwa njia ya kidunia. Bila unaongoza ndoa yako, lazima ibadilike. Bila unaongoza watoto wako, lazima ibadilike. Bila unafanya biashara, lazima ibadilike. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mastai na mbinu za dunia, hauwezi endelea nayo wakati umeitwa. Amen. Tusome hapo inasema nini? Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Amen. Umeitwa. Na kwa hivyo staili yenu itabadilika. Amen. Ya vile mnafanya mambo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na niona staili inabadilika. Mtu ambaye alikuwa tajiri anapoteza kila kitu, maana staili imebadilika. Amen. Anafuata mtu wa Mungu, ambebeange bana na amuoshange mikono. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Kuna style za ulimwengu za kufanya mambo. Na watu wakiitwa lazima waache kufanya mambo kwa style ya dunia. Number 2-3. You must accept transformation. You must accept transformation. Unatakana ukubali mabadiliko katika maisha yako. Umeitwa, ukubali mabadiliko. Kubali change. Umeitwa. Umeitwa. You are no longer the old person. You are a new person now. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Petro aliitwa na alikuwa mvuvi wa samaki. Na sasa ilibidi aache mambo ya kuvua samaki, akubali change. Amen. Aanze kutegemea Yesu hata kwa kumlipia kodi. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. You must accept change ama transformation katika maisha yako. Kama utaachieve the goal of God calling you. Amen. Ukikataa mabadiliko, hautaachieve the goal of your calling. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mahali inasema nini? Baada ya ngoma inasema? Tusome wapi hapo scripture yenyewe kwa screen? Wala usifuatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ili mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Amen. You must be transformed. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Shida tunayo leo, tuna watu wengi wameitwa lakini wamekataa kufuatilia mwito ambao Mungu amewaita. Bwana asifiwe. Na ndio kanisa limeonekana ni kama ni dhaifu. Praise the name of the living God. Amen. Hey, praise the name of the living God. Kanisa la Mungu si dhaifu. Lakini watu wakikataa kufuatilia the goal of their calling, wanaonekana wadhaifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Angalia jinsi mwambie kubali kugeuzwa. Waangalia mwambie kubali kugeuzwa. Ukikataa mageuzi katika maisha yako ya mwito, hautatimiza. Amen. Paulo alikubali kugeuzwa. Haleluya. Akaacha kuwa Paulo, akaacha kuwa Saul, akakuwa Paul. Praise the name of the living God. Akageuzwa. Mtu mwenye alikuwa anapigana akawa sasa anapigwa. Na hakuna kitu anafanya. Bwana asifiwe. Maana amegeuzwa. Amekubali transformation. Yes. Na anataka kufulfill
the goal of his calling. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Number four. Operate in the measure of faith that is in you. Operate in the measure of faith that is in you. Tumia kiwango cha imani ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hakuna mtu ana imani. Kila mtu amepewa imani. Na lazima utumie hiyo kiwango cha imani ili uweze kufulfill the goal of your calling. Amen. Hiyo imani umepewa ni ya muhimu sana kwa sababu ya mtu wako. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Tumia kiwango cha imani ambacho kimewekwa ndani yako. Kila mmoja wetu alipookoka, kuna kiwango cha imani ilikuwa deposited ndani ya maisha yake. Amen. Na imani huongezeka unapotumia kile ulicho nacho. Haleluya. Ukikosa kutumia kiwango cha imani ulicho nacho, hakiwezi kuongezeka. Amen. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Tumia kiwango cha imani ulionayo kwa Mungu. Ile imani uko nayo kwa Mungu. Ile imani uko nayo kwa uwezo wa Mungu. Ile imani uko nayo kwa neno la Mungu. Tumia hiyo kiwango cha imani. Amen. Ili achieve the goal of your calling. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu na watu nasema Nicodemus alikuwa amini. Lakini alikuwa na imani. Kwa sababu imani yake ilikuwa lazima aone Yesu. Ndiye ajue amefufuka. Na ilibidi Yesu atokeleze. Maana alitumia hiyo kiwango alichokuwa nacho kukosea Yesu ama kufanya Yesu akose amani mahali alikuwa ili akute Tomaso ahakikishe alifufuka. Praise the name of the living God. Angalia tena nimwambie tumia kiwango cha imani ulichonacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana imani. Kila mtu ana imani. Hakuna mtu ambaye empty. Ni vile tu hujaanza kutumia kiwango cha imani ambayo imewekwa ndani yako. Amen. Na ili uweze kufuatilia wito, bado unategemea akili na mawazo yako. Umekataa kuongeza the next thing ambayo Mungu amekupea. Faith. Amen. Faith. Faith. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Ni mambo ya kufuata mwito, sio mambo ya akili. Inahitaji kutumia imani ambayo umepewa. Bwana, kuna kitu mtu anachinja ng'ombe 20 kwa siku moja. Anapea watu nyama anawaambia bali. Siku moja ni imani aliyokuwa nayo. Na ndio hata walipokuwa barabarani, Elijah anamwambia usiende na mimi, anamwambia sikuache. Mimi ile imani niko nayo. Haituruhusu nikuache. Amen. Nimemaliza kila kitu nimekufuata. Alafu tunafika kwa jeu unaniambia ni baa. Mimi niko na wewe mpaka mwisho wa dahari. Amen. Maana niliamini nikikufuata kuna mambo itafanyika. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tengeza mtu mwambie tumia kiwango cha imani ulicho nacho. Number 5. Understand your part in the body of Christ. Understand your part in the body of Christ. Elewa sehemu yako katika mwili wa Kristo. Sisi ni viungo vingi lakini mwili ni mmoja. Amen. Elewa sehemu yako na usimame kwa sehemu yako. Na ili achieve the goal of your calling. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Elewa sehemu ambayo Mungu anataka usimame katika mwili wa Kristo. Katika kanisa. Paulo ametuambia rudi basi. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja kuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Amen. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila moja kwa mwenzake. Amen. You are now part in the body of Christ. Wewe ni kiungo, na unatakana ujue kama wewe ni mguu, jua wewe ni mguu. Amen. Kama wewe ni mkono, jua wewe ni mkono. Haleluya. Kama wewe ni macho, jua wewe ni macho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey Bwana Yesu asifiwe. Hey Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani muulize unafikiria wewe ni nini? Maana hata wengine ni meno. Angalia jirani muulize unafikiria wewe ni nini? Kazi yao ni ya kusaidia kutafuna. Yoke na jirani usiniangalie, ongea na jirani. Muulize unafikiria wewe ni nini kwa viungo vya mwili wa Yesu. Wewe ni nini? Eh? Wewe ni kiungo gani? Wengine ni macho, wengine ni masikio, wengine ni mapua, wengine ni mdomo, wengine ni ulimi. Amen. Elewa wewe ni kiungo gani? Haleluya. Na ukielewa ujibabadue. Ah, utafulfill the goal of your calling. Praise the Lord. Utaacha watu wanachanganyikiwa. Maana unaelewa sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa wote waumini. Hatutakuwa wote Asha. Imagine kama sisi wote tunakuja kuvaa nguo za Asha. Sisi wote tumetoka hapa tuvae nguo za Asha. Simulete hiyo nguo wabaya kila mtu. Alafu tusimame tupange watu. Tapanga. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa lazima uelewe. Hatuwezi kuwa wote viongozi. Kuna watu watakuwa viongozi na wengine wakuwa followers. Bwana asifiwe. Kwani kila mmoja ni hivyo tunaendana tu. Haleluya. We will never be leaders all of us. Imagine kanisa kama hii kiwa ni wote ni leaders. Sisi wote ni leaders. Ama sisi wote ni mapasta. Hata ya kumela kwa na shika kuwa sana. Tuweze. Tuweze kama mele kituwa. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Kila mtu aelewe sehemu. Anayetokea na asimame. Amen. Na ukielewa mpendwa. Nataka ni kuhakikishie. You will fulfill the goal of your calling. Tuweze kama mele kituwa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nifusho na vita tunakuwa kanisani. Maana watu hawataki kuwa kwa sehemu yao. Wanaraka sehemu ya wengine. Bwana asifiwe. Amen. Na watu wanafikiria kuwa pasta ndio mzuri sana. Kuliko kuwa ile ambayo yeye ndiye. Sasa anaona the best thing nitapiga pasta ni muondoe. Ama nipasue kanisa yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwingine anafikiria kuwa kiongozi ni bora sana kuliko kuwa member wa kufuata kiongozi. Sasa the best thing ni kuwa mgaidi na msumbufu. Nipungie mkono. Nipungie mkono. Uliza jirani, umejijua ama bado umechanganyikiwa tu? Uko tu confused. Praise the name of the living God. Number 6. Function for the benefit of others. Others. Tenda chochote unapenda kwa faida ya wengine. Amen. Sio kwa manufaa yako mwenyewe. Kama unataka kufulfill the goal of your calling. Whatever you do, do for the benefit of others. That's why Elisha aliacha. Akasema wacha niende nitumikie the man of God. Amen. I'm going to do whatever I'm going to do for the benefit of the man of God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Chita tulionayo leo. People are very selfish. Wanataka chochote wanafanya ni kwa sababu yao. Anasikia. Hey, Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Chochote unafanya katika mwito, katika nyumba ya Bwana, fanya kwa faida ya wengine. Amen. Fanya ili mwingine abarikiwe. Fanya ili mwingine asaidike. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi nimewalika kwa mikutano na nasema, come and be blessing to others. Amen. Kuja na uwe baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey, Bwana asifiwe. Usiwe mtu ambaye ni binafsi. Mtu ambaye anajifikiria tu yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho. Use your gift well. Tumia kipawa chako. Kuna watu wame misuse kipawa. Watu wamepewa. Wametumia vibaya na baadaye wamekosa kuachieve the goal of their calling. Amen. Tumeona leo waumini wengi wanatumia kipawa chao kumanipulate the church. Bwana asifiwe.
Hey, Bwana asifiwe. That is misusing the gift. Hello? Misusing the gift. Tumeona hata waimbaji. Wengine wanakataa kutumia vipawa yao. Baka muwapembeleze. Tuimbie tu. Haki Mungu atakubariki. Kiu kiima roho anatembea. Nasema Yesu. That is misusing your gift. But as a spirit. Amen. You should not misuse your gift. You need to use it well. Amen. Usipotumia kile kipawa na neema Mungu amekupea vizuri, you will not achieve the goal of your calling. Na ndio maana nasema wengi watakuja waseme tulitoa pepo, awaambie si wajui. Wengi watakuja waseme tuliamsha viwete, awaambie si wajui. Kwa sababu wali misuse the gift of God in their life. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Leo kuna watu wanaomba wanalipisha watu. Unaenda umalifu. Ani watu wa Mungu. Misusing the gift. Misusing the gift. Whatever grace God has given you, don't misuse. Wacha kutusumbua. Na wewe unataka utusaidie mahali fulani. Please, use your gift well. Use your gift well. Wacha kuwa kisilani. Use your gift well. If you want to achieve the goal of your calling. Bwana asifiwe. Mimi naona hata Judas alikuwa na gift ya biashara. Kama yeye akabageni Yesu. This man was gifted in business. Bwana asifiwe. Huyu jamaa alikuwa mwana biashara hodari. Alienda akakaa na wanaume wengi wakaongozana nao mambo ya Yesu wakamaliza. Hiyo kipawa kama angeitumia vizuri, huduma ya Yesu ingeenda mbali. Amen. Kaje tena mzee, unatumia kipawa yako namna gani? Neema ile Mungu amekupea. How do you use it? Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You must use your gift well. The positions ambazo unajikuta umepewa kanisani, you must use them well. Amen. Hizo position ni neema za Mungu umepewa. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaitwa Saul. Ali misuse the gift. Mungu akamwambia nime reject. I have found another person better than you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ajuzi nilipokuwa nafikiria hiyo mambo, Mungu akaniambia everybody can be replaced. Ukicheza Mungu anakureplace. Na anaweka wengine bora kuliko wewe. Maana kazi yake lazima ifanye nini? Mwenye akapata hasara si Mungu, ni wewe. Praise the name of the Lord. Unafikiri Sauli baada ya kukataliwa na Mungu hasara yenye ilimpata nini? Akaanza kukimbizana na Daudi tu huko msituni bila sababu. Mpaka Daudi anamuuliza, sasa mimi chawa, unanifuatia nini? Praise the name of the Lord. Amen. Hey, praise the name of the Lord. Amen. Salamia jirani, mwambie tumia kipawa yako vizuri. Kipawa inaweza kuwa hata pesa. Kuna watu wanatumia pesa yao mbaya, vibaya. Kuumiza watu wengine. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Unatumia pesa yako, maana ni kipawa, it's a gift. Ni Mungu amekupea pesa. Na huyo mwingine hajapewa. Na unakuta kuna watu wanatumia pesa zao vibaya. Amen. Misusing the gifts that God has given. Bwana asifiwe. Amen. Watoto ni kipawa. Don't misuse your children. Hallelujah. Amen. Hey, hallelujah. Amen. Your wife, your husband is a gift. Amen. Amen. You should not misuse the gifts that God has given. Use your gifts well. Angalia jinsi unavyotumia vipawa yako vizuri. Najua kwamba ninao watu wanafikiria pasa sana anaongea mambo ya nyumba. Mambo ya nyumba inahusiana na mambo ya kiroho. Hallelujah. Amen. Ukichapa mkono kofi, hata mambo ya kuhudhuria sisi ya utaweza. Utatupiga. Nakwambia kaa chini. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Na maandiko inasema kwa especially kwa wanaume. Inawaambia kaeni na wake wenu na busara ili maombi yenu isizuiliwe. So unaona inashikana. Ni mambo ya kiroho na hiyo mambo unafikiria tu ya mwili.
nakamata. Bwana asifiwe. Amen. Hey, Bwana asifiwe. Amen. You must use the gifts that God has given you well. Positions, money, spiritual gifts, physical gifts. You must use them well, so that you may be able to fulfill the goal of your calling. Simama kwa miguu yako mwambie Bwana nisaidie. I need to fulfill the goal of my calling in the name of Jesus. Inua mikono, mwambie Bwana nipe neema. Mwambie Bwana nipe hekima ya kutimiza malengo ya mwito wangu. Haukuniita nikwame, haukuniita Bwana nichanganyikiwe. Uliniita Bwana nitimize malengo. Inua mikono, mwambie Bwana nipe neema. Maana unaona umepungukiwa katika vipengele ambavyo Roho Bwana ametupea. Mwambie Bwana nisaidie. Yawezekana hujapo ukijitoa. Yawezekana bado unafuata style za dunia. Yawezekana mpendo haujakubali kugeuzwa. Mwambie Bwana ni rehemu katika jina la Yesu. Yawezekana ni kipawa na neema mbalimbali ambaye Mungu amekujalia katika maisha yako. You are misusing the gift and the grace that God has given unto you. Mwambie Bwana ni rehemu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana nitakaze, nisamehe, na ili Bwana niweze kufikia malengo ya mwito wangu katika jina la Yesu. Nisaidie Roho wa Bwana, nisaidie Mungu uliyeniita, maana wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu, ili mwito wangu Bwana ukaweze kukuletea utukufu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana wa utukufu. Inua mikono yako ninapokuombea. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wandugu na wadada hawa. Umewalete Bwana ili wasikie vile Mungu unataka. Nimewanenea kama vile Roho wako ameniambia kuhusu kuachimba goro kwa wakole. Ninaombea kila ndugu na kila dada neema yako. Wale ambao wamekuwa wanyonge katika mwito huu, naomba Bwana uwajaze moto mpya na nguvu mpya kwa sababu ya kufuatilia kutimiza malengo ya kuitwa kwao katika jina la Yesu. Naomba wazee wapokee neema mpya. Naomba wapokee roho ya hekima na ufunuo ya kufuatilia mwito huu katika jina la Yesu. Naomba baba wapokee neema na nguvu zako Bwana, wakaweze kufuatilia mwito huu ambao umewaita katika Kristo Yesu. Naombea vijana wapokee neema na nguvu zako Jehova Gai, wakafuatilia malengo ya mwito huu ambao umewaitia katika Kristo Yesu. Washa moto mpya ndani ya kila mmoja wetu, ili kila mmoja wetu akafuatilie mwito huu ambao umeita kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Kila kikwazo na kila kizuizi na kila aina na shetani ya kutuzuilia Bwana, ninakemea zishindwe katika jina la Yesu. Asante kwa neema na msaada wako, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Shangilia Bwana. Mungu awabariki.
na Samsoni ili apate kujua siri ya nguvu zake. Wanna